Na karibu kwenye tutorial hii, na leo tutaweza kuangalia kwa sababu tutorial hii ni mwendelezo wa tutorial iliyopita ya spinner. Kwa hiyo leo hii tutaweza kuangalia jinsi gani tunaweza tukapata ile data ambayo user ameselect katika spinner zetu. Yani kama ameselect tarehe yake usaliwa, mwezi pamoja na mwaka, basi tunaweza tukapata hizo data kwa kutumia njia ambayo anaweza kuonyesha, sio muda. Kwa hiyo tunahitaji katika tutorial tunahitaji text view pamoja na button. Kwa haraka text view tunaiweka hapo, na button yetu itakuwa ndugu mtazamaji, nimeenda haraka kidogo kwa sababu najua tayari uko vizuri kwenye kutengeneza hizi views. Kwa hiyo tunahitaji kupunguza muda ambao unaweza kutumia kutengeneza hizi. Kwa haraka tuende kwa main activity.java. Sasa hapo tutaweka button yetu pamoja na text view. Okay, kwa hapo tunahitaji sasa kupata hizi value zetu, na kwa kufanya hivyo sasa tuje chini kidogo baada ya hizi, lakini ndani ya on create. Kama unavyoona tuko ndani ya on create. Kwa hapo tutatengeneza string, tuseme string result, ambayo sasa hapa ni sawa na spinner. Kwa kwenye kila spinner, kwa mfano spinner tuna spinner miezi, tuna spinner days pamoja na spinner miaka. Kwa hiyo tukianza na spinner days tunasema isa kupata data sasa tunasema spinner days get selected item with selected item to string. Kwa tunahitaji kuconcat na kwa nafasi kidogo ili uweze kusomeka vizuri. Kwa hiyo tunakuja kwenye spinner tena nyingine ambayo ni spinner miaka get selected item, alafu tuna concat tena tunaandika spinner nyingine ambayo ni spinner sorry kidogo hapo itakiwa iwe yes spinner miezi kwa mpangilio mzuri, na hapa iwe spinner miaka get selected item to string na semicolon, na hapa tunataka atuweke to string. Okay, kwa string yetu ndo kama hii hapo. Kwa tulisema sasa button yetu ambayo tumeicast hapa, yani button view ambayo ni hii hapa, tutaitumia ku display hizo values. Kwa tutasema button view set on click listener na new on click listener. Kwa hapa tutasema kwa sababu tunataka tu display text hizo values zetu kwenye text view ambayo id yake ni result, na tushaicast hapa kwa kutumia jina la text result. Kwa tunaweza kusema txt result set text, alafu tutaweka hiyo spinner result. Kwa kufanya hivyo, ndugu mtazamaji, tunakuwa tumemaliza. Na kama unavyoona hii spinner imebadilika kuwa final kwa sababu tumeicall ndani ya hii on click, yani method ambayo iko ndani ya method, kwa inahitaji kuwa final. Okay, na ndugu mtazamaji, hapo naona tuna hii final, na kimsingi hii final itatuzuia sisi kupata zile values ambazo tutakuwa tunazichagua baada ya kubonyeza button. Kwa hiyo italeta ile value ambayo imekuwa imechagua default wakati na launch application yetu. Kwa hiyo hii tutakiwa tuitoe final, na hii na nili yetu hapa hii tutakiwa tu declare huko juu kabisa, alafu hii string hapa tuifute. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, baada ya kuitoa hiyo final, sasa hii hapa inatakiwa iwe ndani ya hii method humu ndani.
kwa sababu tukiacha pale nje value itakuwa ni ile ile moja, yani italeta value ambayo ni hii hapa pamoja na tarehe 1 Januari 1900. Kwa hiyo tunatakiwa tu get hizi value baada ya kubonyeza hii button. Kwa hiyo tuna application yetu na application yetu sasa imesha run. Kwa hiyo tunatakiwa tuchague mwaka. Kwa hiyo tuna tarehe 1 Januari 1900. Kwa nitachagua tarehe yote, labda tarehe yangu mimi ya kuzaliwa kwa mfano tu. Nitachagua tarehe yote. Okay. Na mwaka wa kuzaliwa nitasema 1910. Yeah, ndio mwaka wangu wa kuzaliwa. Kwa hiyo nikisema ona tarehe, kwa hiyo unaona tarehe 8 Agosti 1910. Kwa hiyo hapo ni jinsi ya kugeti hizo data kwenye spina 3 tofauti, na kimsingi ni hii hapa. Hii line of code ndio unafanya hiyo kazi, na tuna display hizo results zetu kwenye text view. Kwa hiyo hivyo ndio jinsi ya kugeti values kutoka kwenye spina. Kwa hiyo kwa sasa tumefikia mwisho wa hii tutorial. Usisahau kushare hii video pamoja na kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa ajili ya kupata videos nyingi na nyingi zaidi ambazo zinaweza kuja huko mbele. Kwa hili kwa sasa.